Allow me to appreciate our MC, Tumbili. Yes. Tutakuweka safe in case hapa kukuwe na watu wa kunyonga mani. Tutakuweka safe. Alright, ladies and gentlemen, mbele ya camera, let's appreciate Colors and Reflections. Then I want to give you an assignment. Please take out your phones. Yangu ni kaisha enda. Take out your phones, kindly inua simu yako na right hand. If your left hand is your right hand also, just do it. Inua tu vizuri, be proud of your phone. Be proud of your phone. Yeah? Kama ime crack screen, shikilia na yo side ime crack, wacha the back side yonekane. Ah bro, simu yako iko wapi? Na utatoka hapa na simu. Wapi makofi ya wale wameingia sasa hivi tafadhali? Unajua sisi kama ma MC sometimes we just make you to clap for nothing. Wapi makofi ya inzi? Let's appreciate all the house flies around. Let us appreciate those who didn't make it. Tulisema kosa uchekwe. Let us laugh for those who didn't come. Yeah. That's what it means. That's what it means. Hey, kizungu ya. That's what it means, eh? Kosa uchekwe. Oh, let's appreciate this amazing guy, man. Chinese. You know, I was to say other things, but because of Chinese, Chinese have said, okay, the 90th rule, 90th day for the men. For us men, we just appear on the 90th day. Just appear on the 90th day. Do you mean me? We say after 90 days. You won't see me in the 89 days, but on the 90th day, Sunday school, Takutana. Then she didn't come. I didn't understand that part. Chinese, you said she didn't come. Which one? I was like, which coming? Okay, she came, but she didn't come. Nani mwingine? Nani mwingine anachekeshaga na sija shout out? Watu wa memes mtulie. Memes are not comedians. Sijui nitawaambia paka mara ngapi. Watu wa memes nyinyi si comedians. Yeah? You are not comedians. Mkiletwa hapa hakuna. Comedy is all about listening and watching, not reading. Sawa? Watu wa memes mtulie. Ningewaambia zero talent lakini nishawaambia. Alright, ladies and gentlemen, show some love for this one amazing comedian. This guy comes all the way from UK. Uko Kiambogo. Wapi makofi ya Eddie Metrian. Anaitwa Eddie Metrian. Show some little love for Eddie Metrian. Mr. Eddie Metrian. I say that the first time you had blue ticks and on your hair you have black ticks. You know those ticks. Anaitwa Eddie. You know, I think last week we were arguing with a friend between HIV and corona, which one is more dangerous? between a photographer looking against the host. Hey bro, how do you decide to be a photographer, man? How do you just decide to be a photographer? I've never understood that, man. Going to nursery for 3 years. Primary 8 years. High school 4 years. Repeat again for 2 years.
go to college to study medicine for 7 years. You know, medicine, you study 7 years and it's counted days and nights. It's like prison. Then you become a photographer. Kufinia tu watu macho yule. So last week, we were arguing with a friend between HIV and corona, which one is more dangerous. Bro, ebu sema kitu. Kuna kitu unataka kusema. Yeah? I didn't mean to attack anyone. I don't want to attack anyone. Ugonjwa ni yako. We Esther, kati ya HIV na polisi, we ni gani unaogopa sana? Yeah? Ukedi, unaogopa ukedi. Mpaka mmeipea nickname sound poa. Ukedi. Manze jo usikini kuna ukedi. Mei sound poa. Bro ni ukimwi. Iite ukimwi. Yeah. So I realized by the way, wacha nikwambie kweli. Corona is more dangerous than HIV because you see even people who don't put on condoms are putting on masks. Wanaiogopa hiyo design. Should I pause? Ini TV gani? Unajua siku hizi kuna TV home. These days everyone is a TV on their own. Even Mungai TV. Welcome. News ya sangapi? Thank you. Anyway, ladies and gentlemen, I want to introduce one amazing comic. Clap. Show some love for Mr. Maina Murumba. And the lady that is a continue, keep on. Villagers, village MCs, wait. Have fun. Hi guys. Should be great for Chumbili, he's doing a good job. What makofi yake tafadhali? Let's appreciate Mr. Maina. I don't know, by there I don't know what short put is, bro. Like, I was just laughing because it sounds funny. Short put. Yeah? Short put. Yeah? Nani huyo? Joe. Amefanya nini? Anaonyesha short put. Ati ananyesha? Joe ananyesha, bro, wacha matusi. Nakwaje bro manzi? Uko sawa? Hiyo meza inafanya vitu mengi sana, so lazima uirepresent vifiti, si ndio? Eh? Najua ni ngumu upate meza imejaa na bia moja. Eh? Si ndio? Wakwadi na miti, hiyo ndio VIP by the way. Wakwadi na miti yao. Walitatua wetu wakasema tuletee miti kwanza. We want a tree. We want a miti inatoa oxygen ama carbon dioxide. Inaleta oxygen. Anyone with a breathing problem there? Kuna mtu alisahau nini yake inhaler? Nimeoda miti. Ama kuna mtu hapo anapenda miti. Kozi naona madem ni wengi na maboyi wawili. Kwani inafai kwa hivyo, kwani mnataka kuenda handsome? Kozi grisa mmesha pita hesabu. Handsome. handsome. Inakwaje bro? Unajua ni nini imeandikwa kwa nguo yako? Hebu niambie, just tell me one word written kwa hii nini yako, nguo moja. Blues. Kwa hii nguo bro, kwa hii nguo. Si ni, kwani kuna ingine ni? Wapi, imeandikwa wapi? Nyuma. Sasa unataka kunigeukia. Yani, this guy, kuja hapa bro, kuja hapa. And this guy, akona wadi senyo mpaka zikombele, but he just had that blue. Kwa nigeuzie.
I grow, man? Namuna nuka to this market. Ulirauka. Tunga ukirauka usimudiwe bro. Zaiwa na mwa hatu. Kafi usia jioni peke yake. Kuna pia ya asubuhi. Ukipatikana saa 9 na 50 bado unauliwa. Ni mapema bado. Unajua watu wana concentrate na kafi ya jioni ya wajuku na pia ya asubuhi. Ukipatwa saa 9 na 50. You are 10 minutes away from your death. Eh? Mr. SOG, big up sana. We have Churchill comedian here. SOG, the guy who mimicked Churchill and went viral. But ni mweupe. Then we have comedian Tipsy, mwenyewe Tipsy, always sober. Ama ni kusota bro. Unajua kusota inaweza fanya ukue sober. Yeah. Ukue sober. By the way, I just had some promos. Bro, umeona promo ya unajua kuna zile there are those promos that you can understand. Za Safaricom Gwaruza ushinde na inakuwa Gwaruza ushinde na nini? Hizi promo za safu kwa gari. Kuna ingine hapa. Simu niambie hizo vitu new participate. Determination. Yeah, determination. Sasa kuna ingine ya ngurumisha pick up na tasker. Ngurumisha pick up na tasker. Alafu hapo wakaandika don't drink and drive. Azingiani, ngurumisha pick up na tasker. You take some tasker, you buy tasker, unakunywa, then kuna codes, you stand a chance to win a pickup. Then again, while you are sober, ukijipato me win, don't drink and drive. As Indiani. So right about now, I want to, before I bring the main man himself, I want to give you guys like a minute to call the waiter. Waiter, na waiter me enjoy show yetu nini. You are the guys who are enjoying the comedy more. Yeah, because you wanna wait a plan, I'm a check out your menda home. I'm at a bin. You're enjoying the show more than these guys, man. Yeah? Anyone who needs anything? You want to go to the washrooms to create more space for some beer? And this guy, yani bro una fall tu kwa nini zote mbaya mbaya. Unakunywaje pombe na straw. So guys, this is the time we've all been waiting for. So I just want you to pay attention. Hata kama umebaki tu na fare peke yake, please pay attention. Sawa? Yeah? Are we together? I heard someone was asking what Uganda provides. Uganda has amazing women. That's for the men. For the women, Uganda has Museveni. Yeah, ni mtu anakawia. Ni mtu wa kukaa sana. Yeah, I know women. Women love men who take long. Yeah, watu wanakawia. Lazima. Si ndio? Lazima. Wanawake wanapenda watu wanakawia. Like 3 days ago, there's a man who died in a Subaru. Akiwa anapiga show. He was performing. Died in the line of duty. Yeah? A bad day in the office. What? That the guy was having a chick, 25-year-old. Yeah? That's why I love old women, man. That's why I love my mom. They are built for speed. Ati? They are built for speed. The young ones are built for speed. Mm-hmm. Wow. Yo ni mtu asikia yo bro mesikia yo. Ati, they are built for speed. So speed kills. Speed kills. Yeah, please men. Don't go for the if you don't want to die in the line of duty. Endea rika yako.
Your time is up. Endea kazako. Go out with your fellow. Siaminigi ati the beautiful ones are not yet born. They are. Walishazaliwa wakazeeka. They are. Sindio? Mm. But they are here. I'm seeing amazing faces here. Angalia huyu ana smile. Eh? Angalia huyu. Ebu kamu angalia. Unajua kuna watu wengi wajakuona. Ebu kamu you see. Wow, come. Tuko live pia kwa Snapchat TV. So guys, what's up guys? Yani hata nikileta dem bado muniangalie. What's up? Eh? Hamuangali stage bro. You are missing a lot my brother. Bro, unajikazi hatu wati ukona dem wako hapo, but you want to look this side, but unogopa kosa. Eh? Gather some confidence and look this side. Eh? So guys, what's your name? Mkaga. Oh, Mkaga, I've heard of that name. Mkaga from kwa kina nani, Edimetia. You are from Meru. When Meru ametulia? As in, una asira. Unayo, ukiprovokiwa tu vizuri. Ama asira ya kuride. Uneza... Tunezoliza mwenyewe. Mwenyewe yako wapi tena. Hizi ndo vitu Mr. Kaji. Yani uko na mwenyewe. Mwenyewe yako wapi? Aquarius. Bro uko wapi? Ama sis uko wapi? Unajua this days pia kumechanganyika. Yeah? Alright, anyway, you look amazing. Thank you. Rub your hands. If you are happy and you know, rub your hands. Not clapping. Ningekuwa najua na Kiswahili ningewaambia kwa sababu Kiswahili ungeelewa sana. If you are happy and you know, rub your hands. Wait, tipsy. Ni kufanya hivi tu manze, hivi tu. Yeah? Ama you are tipsy. Alright, rub it. Because this guy ambaye anakuja, inaenda kuwa mbaya sana. Inaenda kuwa mbaya. Bro, a yogurt. Unajua, yeah? I have compound eyes. Nakuona, yeah? Unajua yo kitu unakunywa kuna watu wananyonga nayo. Yeah? So, unakunywa prop. Anyway, tunga, kunywa kabisa. Itisha kila kitu bro. Eat anything you want, sawa? Drink, eat anything, eat a waiter, but usikunywe fair, sawa? Yes. Usianze tukutane na wewe Ngong Road, tumeenda home, na ulitutesea, na ulitesa na yogurt. All right. Twende. Are you ready for President Eston? Wapi kelele, shosa mwako.